mwalimu anayedaiwa kutekwa nyara na kuuawa hatimaye umepatikana katika mto Yala baada ya kupotea kwa siku 17. Kulingana na wanaharakati wa haki za kibinadamu wa Haki Kwetu, Nicholas Ngetich mwenye umri wa miaka 29 hakuzama bali aliuawa na kisha mwili wake ukatupwa katika mto huo. Biwi la simanzi limetanda katika familia ya mwalimu mwenye umri wa miaka 29 Nicholas Kipkoril Ngetich, mwalimu wa shule ya upili ya wasichana ya Emalindi katika kaunti ya Kakamega. Baada ya kumtafuta kwa siku 17, hatimaye mwili wake ulipatikana katika mto Yala, ikiwa ni kisa kingine cha kusikitisha cha mili kutupwa katika mto huo. Mwanaharakati wa shirika la Haki Kwetu Joshua Otieno alisema kwamba uchunguzi wa baada ya kifo ulionyesha kwamba Ngetich hakuzama bali alikamatwa na kuuawa kabla ya mwili wake kutupwa katika mto huo. The guy was adopted and also murdered before he was dumped at River Yala. So my message to the government, more so to the county security agencies in Siaya County, we are saying that a time has come that make sure that the security of the people around Riala and more so to come out very clearly to tell us what is happening here and there again, because we are seeing many of the bodies which are being found in River Yala. Jamaa ya marehemu Samuel Rotich alieleza huzuni yao kubwa na kuitaka haki itendeke, huku wakiwataka mamlaka husika kuwatia maroni wale waliohusika na kifo cha Ngetich. Kulingana na Rotich, familia ilipata habari ya kifo cha Ngetich kupitia mtandao ya kijamii. We learned of the boy through social media, and as relatives we are so saddened, and we are appealing to the authorities, especially the security, to beef up especially around the school and also around River Yala. Ngetich aliondoka nyumbani kwake katika eneo la Kurosoi Kusini tarehe 10 Agosti mwaka huu, lakini hakuwaifika kwenye kituo chake cha kazi. Mwalimu mwenzake Cornelius Chumba alieleza hali ya simanzi walipokuta baadhi ya vitu vyake vimeachwa katika makao yake. Msako ulianzishwa wakati video iliposambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mwili ukitolewa mtoni, ambapo mwili huo baadaye ulihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya. At the time of his disappearance, and he met to the compound where he was residing. But unfortunately, the discovery made in the morning is that he didn't make it to his house. What was discovered was his bag, which he carried along from home, and his phone and wallet found at a separate place in the same compound. So this suggests probably that this person who left involuntarily. Tukio hili la kusikitisha si la pekee, kwani kumekuwa kukiripotiwa visa kama hivyo. Mwili wa marehemu utazikwa kesho, huku jamii na familia yake wakitaka haki itendeke. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.